Wallahi, Goofy. Wallahi. My name is Magunga Williams, and this is Limuru Country Club. The point of today's episode is to actually introduce you guys to the guys who help golfers on the course, and they are the caddies. And we will be playing with Gufydox and playing a nine-hole game. Jina langu ni Safaricom na mimi ni kadi ya hapa Limuru Country Club. Mimi nachezaga golf na mimi niko handicap 10. Na mimi nafanya kazi hapa kubeba golf kama miaka 10 hivi. Kazi ya kadi ni kusaidia wale hawajui mchezo huu. Na kama anajua tukiwa marafiki tunajua vile tunaendeshana naye. Kasi ya kadi hapa ni mpira ikiingia kwa banka, unachukua rake, unamsaidia. Kasi yako ni kutengeneza banka, hiyo mchanga, alafu mnaendelea naye. Akisha fika kwenye mpira, unamuonesha vile ile klabu atachukua, alafu anacheza naye. Akienda kwa green, lazima akipiga putting, sawa sawa, vile unamuonesha. Kucheza bila kadi huwezi, sababu kadi ni muhimu kwa sababu yeye ndio mwalimu wako. Mbuvi. Nguvi, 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 nguvi. Na yeye ndio alishinda. Alishinda nini? Alishinda hiyo game. Ameshinda pointi 5 juu ya Mabuva. Gufi ametuchapa leo. Wallahi, Gufi. Wallahi.